create anime wadaita jinsi gani utadownload au to download FTS2024 mod Dstv and mod NBC Premier League. Ya unatakiwa ukupata link, unatakiwa unafuata katika hizo namba zinunua kati hapo juu katika hii video yetu, afu unaweza kati na katika description link. Pia unaweza ukafollow katika channel yetu ya WhatsApp, hapo chini nimekuwekea link. Kwa cha kufanya unatakiwa unifuate, uchukue link ndo cha kwanza. Unatakiwa ingia katika zidi archive, mimi nitaenda juu katika sehemu ya namba yangu hapo, ni game langu hili hapa. Kwa cha kwanza natakiwa nibonyeze mara moja zini takuja katika extract ya hapa. Hivi utanifuata ndo utachukua, utaweka password zako hapo. Yes, kama unavyoona hapo utaona hivyo. Kwa hiyo tutaenda kubonyeza okay, tutaachi malize ku extract hapo. Natakiwa subscribe katika channel yetu ya JIUNGE TV. Kwa hiyo utaona kuna file imetokea hapa. Kwa hiyo utabonyeza mara moja zini, kuna file ile hapa utabonyeza zini kuja katika hii application hapa. Utabonyeza mara moja zini utakuja katika install au install. Kama mfano hapa kuja hapa katika utabonyeza uende kwa apki kwenye setting utaro from source code, utakuja kwenye install. Hii tutabonyeza done, tutarudi nyuma, tutakuja katika data, tutakuja katika data, utaikomu hapa, nitabonyeza, nitakuja katika code, au nizuka kati, yote ni sawa, yani nitaenda kukopi. Tarudi nyuma, tapandisha kuna nyuma, takuja hapa katika Android hapa. Hapo ntakuja Android hapa, takuja katika data. Afu zeni takuja katika app. Kena kusubiri hapo. Nakuomba unaweza ukabonyeza link ukaenda kutufollow katika channel yetu ya WhatsApp. Unaweza ukasubscribe hapo, sijui ukapita na video zingine zenye tutakazoachia hivi, sio hivi punde, za magame tu. Tusubiri hapo ende kumaliza. Kumaliza hivyo utarudi nyuma tena hadi katika ile sehemu ya download hii hapa. Tena nitafungua mara moja, nitakuja katika EOBB. Tafungua hii, nitakuja utakuja ushikilie hapa, then utakuja katika code, utarudi nyuma tena hadi katika Android hapa, then utakuja katika OBB. Sasa hapo utakuja katika hii hapa,
kama unavyoona hapo utakuvisha maagizo katika kuseti game. Kwa hiyo tukaangalia game ile tumekubali kukaa katika simu. Ile hapo itakuwa na mode ya Dstv na Primiership na NBC. Nilichokuwa na kuomba hapo uweze kubonyeza alama ya subscribe hapo usije kupitwa na video mpya kama hizi hapo. Uweze kucheza katika simu yako. Oh, guys, please wait. Pay to get the game. Yes. Game modes. Quick match. Yes. Dstv. Premiership. Dstv. Premiership. Amazur, Captown, Chipa, Kaiser Chief, Mamelodi Sudan, yes, Foreign Pirates, to play one match, Simba, with Mamelodi. Guys, don't forget to subscribe my channel. Yeah.